Kadri tunavyojifunza ndipo tunapata elimu zaidi hapa Chimbuko TV. Shukran kwa wote wanaojumuika nasi kwa kushikana mikono katika safari hii. Sasa tunakuletea makala mengine kemkem ya kusisimua, kuelimisha na hata kukutia moyo. Karibu kwenye Dibaji ya Wiki na Joseph Chengo kila Jumatatu saa 4 kamili. Hii ni Chimbuko TV. Chimbuko TV, tujenge kizazi cha sasa. Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Chimbuko TV na makala safi zaidi ya Kiswahili vijijini. Kumbuka kazi yetu ni kuangalia jinsi Kiswahili kimeenea humu vijijini. Swali la leo ni rahisi sana, ama swali maji zaidi. Kila mtu ana kifaa ambacho kinapiga picha ama kinarekodi sauti ama kinasikiza. Kwa wingi tutasema simu au kitu kama hicho. Je, kitu ambacho tunatumia kuweka vyombo hivi ama vitu ambavyo tunatumia kusikiza, memory card, ni lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tutasemaje? Memory card, lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tutasemaje? Tupate kuona. Memory card kwa Kiswahili. Memory card ni kadi la kukumbuka. Wa. Kadi? La kukumbuka. Memory card. Memory card. Memory card. Kwa Kiswahili. Memory card. Memory card. Memory card. Mimi sifahamu Kiswahili jameni. Mimi naitwa Felix the B. Memory card kwa Kiswahili ni kadi ya kumbukumbu. Uko na jibu lingine? Labda ni I don't think so. Una jibu lingine? Ni hilo tu. Naam, yamekuwa ni makala mengine murua zaidi ya Kiswahili vijijini. Kumbuka swali letu lilikuwa memory card ni lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili ama kwa lugha ya Kiswahili tutasemaje? Na jibu letu mwafaka la swali letu la leo ni kadi sakima. Naam, kadi sakima. Naam, shukrani kwa wote waliojumuika kuandalia makala haya, wapiga picha, waandishi wote. Tunasema shukrani zaidi. Tupatane wiki ijayo katika makala mengine safi zaidi ya Kiswahili vijijini. Jina langu ni Jenga Mbugua. Makala yote ya Chimbuko TV yanaletwa kwako na kikosi cha Pakazi kikihusisha Njenga Film, Asi Films, waandishi shupavu Margaret Kaguta, Njenga Mbugua na Joseph Chengo. Mzalishaji wa kipindi ni Michael Njoroge. Chimbuko TV, tujenge kizazi cha sasa.